Waafrika tunaferishana sisi wenyewe. Samani kama walimu wako hapa. Elimu yetu ni ya kishirikina. Yani elimu yetu sio ya kumsaidia mtu, elimu yetu ni ya kishirikina. Ndio maana unashangaa hata anayetunga mitihani na yeye angekana wanafunzi, mtunzi mwenyewe na yeye angefeli. Yani anatunga mitihani ambao hata yeye hawezi kufanya. Unasema mchungaji unaongea kitu gani? Kawaangalie walimu wanaposahisha mitihani ya watoto, wana marking paper. Wana pepa ya majibu. Professor si yuko hapa akatai. Wana pepa ya majibu, anaangalia huko anasaisha. Sasa kama wao walimu wana akili, kwa nini wanatumia marking paper? Kwa nini wasitumie akili yao kwamba ili swali jibu ni hili, ili swali amekosa? Kwa nini wanawekewa msaada wa majibu? Maana yake sasa kama mwalimu aliyemfundisha anasaisha kwa majibu, huyu mwanafunzi aliyejibu mtihani bila majibu, huyu ndio mwenye akili kuliko huyu. Unaona, wanaoshangilia wengi ni wale waliofeli. Kwa hiyo ndio wanasema mchungaji unatutia moyo. Unatutia moyo. Lakini kiukweli hakuna haja ya kumtukana mtoto. Unamtukanaje mtoto? Mitihani ni kama penalty. Unarukia huku, wamepigia kule. Yale uliyosoma hakuna waliotunga. Ndio maana mitihani wangesema kila mwanafunzi aandike alichosoma hapa shuleni. Nani ambaye angefeli? Umesoma haya, hawajatoa hata moja. Hasa unasemaje sina akili? Unaposomesha watoto usiwaze tu kwamba watanirudishia, watanijengea, hapana. Tunamsomesha mtoto faida yako, kujiokoa wewe na stress za baadaye. Unajua kisha kwa na mtoto anayejitegemea, umejipunguzia stress. Kwa sababu litoto lisiposoma litakusomesha. Wakati unatoka safari unakuta sabufa imeenda. Wanasema sabufa ilikuwa wapi? Anasema John alikuwa hapa, ameshaenda. Nafikiri alibeba kitu fulani hivi, itakuwa ndio yenyewe. Unamuuliza John, vio anasema sasa mimi ningekuwa na nani sasa mimi? Umemaliza, hujamalizana na sabufa, unaenda msibani, unarudi TV imeondoka. Uligoma kumsomesha, anakusomesha yeye. Mwisho unaanza sasa mageti magri, chumbani magri, vitu gani, unapambana na mtoto wako. Hizo pesa ambazo ulikuwa umpeleke shule ndio umenunua magri, umenunua makufuli, umenunua sima vitu gani, umeajiri walinzi. Somesha mtoto kwa faida yako, kwa maana kwamba akiondoka atakuwa na kitu cha kufanya. Sabufa zako zitakuwa salama, TV zitakuwa salama, mashamba yako yatakuwa salama, tunini twako takuwa salama. Kwa hiyo unasomesha mtoto kwa sababu ya security yako.